Unajua ulikuja kwangu na ukaniambia hii mimi nitakuombea na utakuwa governor. Na leo asubuhi ya leo nilikuwa na I was really looking forward. Nije nikuone kwanza tu. Nijue yale maombi yako na nikuoneshe imefanya kazi. Na kwa kweli kama vile mmesikia State House controller alisema ya kwamba tulikuwa pale State House, nikamwambia tafadhali na kuomba kuja tuwe pamoja kwa sababu tuko na kanisa ya Dominion ambayo tutakuwa na ordination, tafadhali na kukaribisha ukuje. Sisi kama Narok tumepea mheshimiwa Soipan awe ndio cabinet secretary ya environment. Simpigia rais makofi tafadhali. Ukiona Katoo Lemetito, yeye alikuwa anatafuta ugavana wa Kajiado. Kwa kweli hata kama hajapata, lakini saa hizi yeye ni na rais. Hawawezi ataenda hata dakika 30 bila kuongea. Sio ni neema ya Mungu? Hebu mpigie makofi tafadhali. Nani Yesu Kristo baba dogo. Amen. Hello Tamaria, end of the Mariana that are shoulder, governor, you're blessed. You're blessed, my brother. Thank you so much. We love you. Thank you so much. Asheva asilele, pongezeni sana.